Hello dears, welcome back. Leo tuna mapishi mawili. Leo hapa ninaandaa dina. Leo tunapika maharage pamoja na ubwabwa. Fuatilia kwa makini ili upate kujua pishi la leo ni very simple, haina ma complication. Unapika kwa faster. Ni ile pishi ambayo unakuwa huna muda. Huo sasa ni mchele wangu ambao nimeshauosha. Nimeweka hapo kwenye jiko. Nitafata kwa kuweka kijiko kimoja cha chakula cha chumvi. Kama inavyoonekana. And then wakati huo umeweka moto tu wa kawaida. Alafu kitakachofuata sasa hapo nitaweka mafuta. Mafuta ya kula kama vijiko viwili vya chakula hivi unapima. Au kama upendi unaweza kaweka kijiko kimoja, sio mbaya. And then unaweka maji yako ambayo yanatakiwa yazidi mchele. Mchele usionekane kabisa. Sio yazidi sana, yawe above kidogo tu. And then nakoroga kidogo. Alafu tutafunika ili chakula chetu kiendelee kuchemka. Hapo nimeenda kuangalia wali wangu, nimekuta maji yamepungua kiasi cha kupunguza moto. Hiyo ndio stage ambayo utaweza kugeuza wali wako and then unapunguza moto. Hakikisha unageuza vizuri wali wako. Wa juu uende chini na wa chini uje juu. And then utafunika. Baada ya kama dakika 5 ama 6 hivi, wengine wanafika mpaka 7, ni upendeleo wako. Utarudi kufungua na kuangalia kama kuna uhitaji wa kugeuza tena. Hapo ubwabwa wetu uko tayari kama unavyoona. Stage nyingine ni kupika mboga, na mboga yetu kama tulivyosema leo tunapika maharage. Kwa hiyo katika sufuria langu, nitaweka sufuria langu katika moto and then nitaweka mafuta kidogo tu ya size yako mwenyewe. Kama utapenda vijiko viwili sawa. Lakini hapo mimi sikuweza kupima, niliweka tu kama unavyoona. Taweka and then tutasubiria kidogo yapate moto. Mafuta yakipata moto, tutamimina vitunguu maji vyetu kama inavyoonekana hapo. Alafu tukishaweka vitunguu vyetu tutaendelea kukoroga mpaka vianze kuwa vya brown au kahawia, rangi ya kahawia. Tutaendelea kukoroga hivyo. Vikishaanza kugeuka kuwa brown, mimi sipendi kuwa brown sana maana itakuwa chungu. Lakini kama unapenda kuwa brown sana sawa, lakini kama pia upendi kuwa brown, utaweka maharage yako right away. Lakini mimi nilisubiri kidogo vibadilike rangi. And then nitawaonyesha nikiwa nimemimina maharage yangu. Na nitaendelea kukoroga. Mapishi ya leo kwa kweli ni hayachukui muda, hayahitaji ingredient nyingi, yani ni faster tu. Kama mnavyoona. Na chakula kinakuwa tayari na kitamu tu. Maharage yako unahakikisha unakoroga mara kwa mara
Usiachie, maana maharage mara nyingi huwa yana tabia ya kushika chini. Kwa hiyo unakoroga. And stage nyingine ambayo iliyofuata hapo, niliweka chumvi kidogo tu. Kidogo, kwa sababu nilikuwa nimeshaweka chumvi wakati nayachemsha. Kwa hiyo niliongezea chumvi kidogo. Kwa hiyo hapo chumvi utaweka wewe mwenyewe, huku unaonja isije ikazidi. Haya, tuendelea tena kugeuza hivyo hivyo. Mpaka maharage yetu yatakapoiva. Hapo maharage yetu yalikuwa yanakaribia kuiva. Ilikuwa kama dakika 5 hivi. Nikayatoa na yalikuwa tayari kwa ajili ya kuliwa. And dinner was ready. Kama mnavyoona. Alafu niwape siri. Maharage sio lazima uweke maviungo mengi, sijui uweke karanga, sijui uweke maziwa, wengine wanaweka nazi. Wewe kama una hivyo vitu, una vitunguu tu, hakikisha unaweka vitunguu vya kutosha. Vitunguu vinafanya maharage yanakuwa mazito na meupe, yani kama vile umeweka nazi. Kwa hiyo kama hauna nazi wala maziwa wala karanga, no problem. Kama unavyoona maharage yangu yalivyo mazuri, yani ni matamu mpaka na meza mate hapa nilipo. Kwa hiyo hapo stage ya iliyofuata niliweka maji kidogo kwa ajili ya mchuzi. Nilichukua sufuria langu lilokuwa lina maharage before nikaweka maji ili tusipoteze ule utamu wetu uliokuwa umebaki katika sufuria. Kwa hiyo ndo hivyo, nikakoroga kidogo. After few minutes, kama dakika 5, maharage yetu yalikuwa tayari na chakula chetu tayari kwa ujumla. Karibuni. Chakula chetu kiko tayari. As simple as that. Simple as that. Pasta tu nakula zako. Either ni lunch, ni dinner. Mimi ni dinner. Till next time. Bye.